vibes, and the good vibes only. Now let the hood vibes, it was you die, homie. I wear my hood rise, would that me who die, dummy. Cause I'm a rude guy, man, a bad man, bro me. Hey, man, did my business, no worries, me, what's he banji do? Going in the fitness, so story strictly in the ganji do. The time and vision got me thinking about the brother days, got me on my knees, your protection in my heavy ways. So your protection when I'm dealing with them heavyweights, and your protection when I'm kicking with them silly fakes, and your protection when I'm walking through the valley of death. See, Baba Iki, I ain't changing you around. Now, well, me talk and bali, nationing kitan backside. Mashaki gali ni nani kijana yana hii. Nango makali ni gani nataka faksa hii. Na nina swali kwani hamonagi bas kwami. Baska ni kali ni kali si mtacha drama tu. But if I si jali ni nani si mna umama tu. Damn, see I'm the baddest, that's a fact. I ain't making no illusions, I ain't making up a net. Yeah, yeah. Alafu nazifinya rakaraka na moba, I really like that. Me. So imagine most case if you kwa kichwa nikitembea tu hivi na sikia tu kaka effect. I got a problem. That is okay. Wewe una sound vizuri. Kuna mahali amesema I think brighter days or something. I think the game pia alikuwa members at a long time ago when music was music. You know, ilikuwa na to affect. Yes. Yeah. So, I don't want to say it's not music right now, but when music was different. And I don't know how you are so young like this. You know, but they are old people music. That also kind of vibe is hey! Ako poa. Tumapreciate amesha. Sana bana. Wacha tukupigie hiyo kelele bana. Hiyo kelele lazima. Wametufunga. Please introduce yourself to the nation. Unakuita nani? Okay, I go by the name King Wavy, aka That Boy Wavy, one half of Brain Wavy Music. Yeah, and I'm so happy to be here. Because you were asking, are you King Wavy or Brainy Wavy? I'm so King Wavy. Brainy ni wawili? Wawili. Yeah, huu mwingine kwani yako? Huu mwingine jo kwa mashughuli. Yeah. Angeweza kukua hapa lakini amewasalimia sana manze. Ni pesa. Ni mapesa tu anatafuta. We forgive you. We understand. Hustle lazima. True. Yeah. Tell us something about Brain Wavy. Mbona first of all mnaitwa with sounds. Mimi na nitiko lakili. I like it. I like hiyo nini. Okay, so Brain Wavy ili come up. Mimi naitwa King Wavy. The other member anaitwa Bradley the Brains. So yeye ndo ali brainstorm hiyo idea akachukua brain yake na wavy yangu ikawa Brain Wavy. Yeah, manze. Ina sound like some optical illusion. Like, ukiangalia itaenda ikisonga songa sio yake. Unajua sio hip hop na kuanga. Kuna vitu sijui. New study nini? Una study? Mimi nafanya tourism. Ala. Tourism manze, hadi sijui tourism inaenda naje na Brain Wavy lakini. Enda uimbie tourist basi, ujiite kama nini, ujiite show ukiipanga. True, kweli. Alright, you sound amazing. Thank you, very good. Mbona sikusikizangi nini hapa mainstream, ni we kutotaka ama sahi ndio unaanza kuswim with the big fish? I guess manze ni vile ndo tumeanza. Brain Wavy imeformiwa like 6 months ago. Hii ni ya kwanza? Ndo kwanza manze. Wana sound ni kama take over underground. thanks manze, ndo tumeanza. Hey. Yeah. Inakala mashaka. Hey. Hey, continue, sorry, tuliku overthrow na conversation. Ulikuwa hapi kusema 6 months, eh? Manze, tumeanza like 6 months ago. Brain Wavy imekuwa, journey yetu imekuwa too amazing. Through ups and downs manze. Tumengangana ndo tufike hapa, bado ijakuwa rahisi. 6 months mnangangana mnini, you're saying like it's been 10 years. Izo 6 months ziwekuwa ngumu manze. Ngoma, si vile tulikoga tunadhania. Manze, unajua. Slapiwa na life. Tunaslapiwa na life, character development. Ooh, Kenya Institute. Kenya Institute of Music. Of character development. True manze, imekuwa ngumu. Sikuwa gana dhani industry kongumu, design. Nilikuwa gana dhani tukianza tu music, tuta blow up. Hiyo ndo dream ya kila rapper by the way. Yes. Blow up. Tusa, kwanza nina kome tukana pa calligraph mwenye yako hapo juu. Manze, saa lakini si kwetu imekuwa a slow start. Ndo maana utusiki bado kwa mainstream. Lakini bado tunangangana. Life imetufungua macho. Tumeona si vile tulikuwa tunadhani. Tulikuwa nadhani tutaomoka lakini bado hatujaomoka. Uende studio leo?
Uomote kesho. Kesho ni video shoot. Video shoot. Video shoot, photo shoot ya kupromote video. Video. Press, conference. Press. Kuomoka. On the fifth day. Manzi, on the fifth rest. Day, manzi. Kesho kuna range. Kutuwebia tu mikono. Aya, by the way, atujafika kwa luku. Drip, sijui, matain. Bana, manzi. Miki, tunatika kuendelea, even though umeona. Eh. Kwa ground vitu ni difference. Eh, ni kitu imekuwa opening sana. Imefanya ni want music more. Nimeona juu akina Calligraph alikuwa anasema wamepitia manze, mimi nilikuwa naona ni kitu azimu. Hakuna kupitia, unapitia ukiingia industry, lakini sasa ndio nime experience first hand sasa. Wewe. Kisikia di msanii manze ana give up. Yenyewe una ati tu sasa nimeanza kuelewa manze, mbona hadi ufai kuwa harsh nao my industry artist manze. Kiona manze mtu anapitia ni kitu real manze, ni ngumu huku nje. Alafu kini utaniambia ni ngumu ukiwa na sura soft hivyo shwari. Ah. Unanichosha. So ushaenda kula heartbreak. Eh, nishaikula heartbreak manze. Heartbreak ndio ilifanya hadi nikaingilia usanii bana. Haya. Plot twist. Sikuwa najua itaenda hivyo. What happened? Nilikuwa gani nimefallen kitambo. Maybe I was young at the time. Now you're old. Character development, sasa ikanihit pale. Ikabidi jo, now I'm focused on myself. Alafu ni focus on yourself leo. Unajua wewe pia ni msanii, unaweza ingia studio bana u make something happen. Goal ya kuwa msanii pia ni akuone sasa venye ushameke. Zi. Kitambo ilikonga, sitaki kumtaja hata manze. Hata tag manze, hata sikia fiti, lakini sidai kumtaja. Sitaki kumpea hiyo. Clout. Priority by yote, sikia fiti. By the way, you become very expensive. Kwati kwa TV. Kwati kwa TV. Sikia fiti. Manze, ili heartbreak hiyo bana. Nikaamua kufocus on myself. Nikaona sasa hapo. Hiyo ndio kitu yenye investment yourself ndio kitu unaweza afford. Na ni true manze. Oh, look at you saying it. I want to give you a hug. Investment yourself ndio unaweza afford manze. Oh, hata mimi nilikulishwa character development. Unaona huyu msichana amekaa hapo? Alikuwa witness. Nilikuwa naenda na leo. Those men. Anyway. It is what it is. It is what it is. Unataka kusema nini on your behalf of your partner kabla tukafunge? On behalf of my partner manze, ningependa kusema manze, shukran kwa support wase wamekuwa kitupea tangu tuanze. Nimekuwa feeling amazing manze. Kitambo nilikuwa naogopa reaction ya wase. Nikiimba naona wase nikawa watanitoanisha. Watanionyesha vile niko chini nini. Lakini wao best yangu bana alinionyesha the other side of life, akaniambia tena si must jali chenye wasee wanasema. As long as wewe ni mdope, wewe ni mdope. Na nimeishi ku stand to by hiyo philosophy tu yake. Si jali chenye wasee wanasema, na mambo imekuwa tu fit manze. Imekuwa true, ni feeling amazing, my fans wamekuwa kitu support. Tutakaa bado YouTube but gonge zile likes tunatakanga. Tense. Alafu nikaona tena as in success yako ifai kuwa defined by views. Usione ati umse ana get views mingi kukuliko. Una feel nikaa you are of less, ama ufanyi more, ama unakuwa tu as in unajishukishia mwenyewe, unaona. Usiache views zikudefine. As long as wewe ni mdop, time yako tu itafika. Mi by the way ningeambiwa ningekuwa Bounce Nation leo manze, ningeambiwa mtu ananipima manze. Ningemwonesha unanipima. Eh? Lakini ni God tu. Perfect timing tena, naweza sema ni perfect timing. Tumefika hapa. Nashukuru tu God, imekuwa amazing, imekuwa feeling amazing sana. Nashukuru sana. Sata mtu hawezi toa swali ingine. Manze ame confess, ame encourage, ame testify, pena testimony. Maze, na like vile ana recognize God kila mahali. Na hapo kwa do not compare yourself to what is going on. Hapo kwa likes, I understand. Kama Instagram zilikuwa zinanisumbua. Asa kama msanii na ini, you know, mahali pake inafaa kutoka. Anyway, I like everything that you've just said. Thank you for coming. Thank you for having me.
ningependa kusalimia mamangu. Ndio. Mwanzo nasikia tu kumhaga. So sweet. Na budangu, videographer wangu ako hapa, Jane Hill Shot It, manager wangu, Jere. Ndio wanakaa pesa wametulia hapa. One half Bradley Brains, ningependa kum big up mali yako manze. Tungekuwa na wewe hapa leo lakini jo mambo ilienda vile ilienda. Calypso pale paipu mbugi yote ya paipu akina Shangman, Kinan, akina Rico pale, Deka Deka pale weite akina Feti na Josaim Kolok. Mbaya manze meshinda kuni text mnaniuliza kweli singi state. Nimefika manze. Nimefika akina Esther, akina Lisa, akina Sally manze. Thanks mafans wangu wote. Nawapenda sana manze. Alafu first of all nimesahau ku thank God manze. God ndo amefanya hadi nikafika hapa. God manze, God. Shukran manze sana. Hata si msanii wa gospel. Ala na akiingia gospel. Ati niingie gospel. Tunauliza tu na ukiingia. Wi, hii ni conversation tu tunayo. Kwa mtandao repeat? Kwa mtandao unaweza tupata at Brainwave pale YouTube, Instagram. Mimi ukitaka kunifollow ni King Wavy at all socials. Leo siku tomoka si ubaki tu hivi venye uko umetulia. Ni sawa? Shukrani manze, ndajaribu, ndajaribu. Nasikia ukipata pesa na kuchange. Ndajaribu kuhamo. Si uongo, si uongo, pesa zi uchange mtu. Hadi unaanza ulikuwa unakula sukuma vizuri sana managu nini. Wacha tu, acha punch. So tu. Anyway, at Y54 Facebook, Y54 channel, on Twitter, Y54_channel, on Instagram, hashtag is bounce. Nia Shan, we have been with one half of Brainy Wavy, so we have the king. Tan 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 tan. Na mwingine mwambie tutamchuna masikio hivi, mkitongo mwingine na sikuje. Sawa, I'm sure. Okay. All right, hashtag is bounce nation. Twende. Kwenda sasa. Kwa sana. Kwanza tumguzishia, tupate hiyo good vibes. Tienda ya mwisho kama turbe ya ribu. Sure.